Alizeti ni zao ambalo linavumilia ukame na ni miongoni mwa mazao yenye mbegu za mafuta lenye thamani kiuchumi na lishe kwa watu pamoja na wanyama. Kuna vitu vitatu vya muhimu vya kuweza kuzingatia hasa kwa kuweza kupata mavuno mazuri na yaliyo bora. Vitu hivyo vitatu ni maandalizi mazuri ya shamba, uchaguzi mzuri wa mbegu ambao utalenga uchaguzi wa mbegu bora pamoja na upandaji. Kwenye maandalizi ya shamba inategemea na shamba lilipo. Kuna mashamba ambayo hayajawahi kulimwa kabisa, ambayo mashamba haya yatahitajika kufyekwa visiki pamoja na kuweza kutifuliwa vizuri kabla ya upandaji. Lakini kwa shamba ambalo tayari likisha ambalo limeshapandwa, mtu anatakiwa kuliandaa mwezi mmoja kabla ya ule msimu wa upandaji. Kwa nini tunafanya hivi? Mwezi mmoja kabla kwa sababu ya kuweza kuvi-expose vile vimelea vya magonjwa ambavyo vilikuwemo kwenye yale mabaki ya mazao shambani, ili kutoka nje kupigwa na jua na kuweza kuua yale mayai kutokana na jua, vile vile kuweza kuyatoa magugu ambayo pia kama yangepandwa kwa msimu mmoja na alizeti kwa wakati ule, basi yangeweza kufanya competition ya nutrients wakati ile alizeti kikua ikiwa bado iko ndogo. Uchaguzi wa mbegu bora, mkulima anatakiwa kuchagua mbegu iliyo bora, na tunasema mbegu bora kwa sababu inakuwa imeshathibitishwa na TOSCI. Kwa hiyo tunawashauri sana wakulima wawe makini sana katika uchaguzi wa mbegu, hasa pale anaponunua mbegu hakikishe kwamba ule mfuko una lebo ile ya nembo ya TOSCI, kuweza kumhakikishia kwamba mbegu hiyo ni bora na imethibitishwa na TOSCI. Suala la upandaji, alizeti inapandwa kwa nafasi ya 75 cm kutoka mstari mmoja wa mmea kuelekea mstari mwingine, na kutoka mmea mmoja kwenda mmea mwingine ni sentimita 30. Lakini vile vile kuna nafasi nyingine ambayo inatumika sasa kwa mbegu fupi, ambayo kutoka mstari mmoja wa mmea kwenda mstari mwingine ni sentimita 60, na kutoka mmea kwenda mmea ni sentimita 30. Vile vile mkulima anatakiwa kuwa na mahusiano mazuri au mawasiliano pamoja na wale maafisa kilimo ugani ambao wapo katika maeneo yao. Afisa kilimo ugani anaweza kumsaidia mkulima katika kuchagua eneo sahihi, na vile vile anaweza kumsaidia kuweza kujua ni mbegu gani ambayo itakuwa ni bora kwa hilo eneo ambalo mkulima atakuwa analima zao lake la alizeti. Vile vile hawa maafisa kilimo ugani wanaweza kuwasaidia sana wakulima katika kuchagua na kuweza kuwashauri vizuri ni hatua gani ya alizeti ambapo inahitaji mbolea kuongezewa, au vile vile kuweza kudhibiti visumbufu vyovyote ambavyo vinaweza vikaingia shambani wakati mazao yakiendelea kukua.